hapa kesho kuanzia majira ya saa 11 jioni. Ya bismillahirrahmanirrahim. Asalamu alaykum jamia. Wa alaykum salaam. Wachezaji kama wachezaji tumejiandaa vizuri na asilimia wachezaji wote walisajiliwa katika kikosi cha Simba wako vizuri. Kwao tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho. Asante Awesu, na sasa ni wakati wako kujibu maswali matano kutoka kwa wanahabari. Karibuni kwa swali la kwanza. Sogea hapa karibu ili uweze kusikika na wale ambao wanatushuhudia kupitia Azam Media Limited. Naitwa Hassan Alka kutoka kwa wapi mimi. Wapinzani wenu kwa asilimia kubwa na bora sana naona katika kwa kutengeneza nafasi zao kwa kutengeneza nafasi zao kwa katikati ili kupata magoli. Je, kama kiungo mtania kazi kiasi gani swala hili na kuhakikisha kuwa mechi ya kesho mpata matokeo chanya dhidi ya na nadhani hilo ni jukumu la mwalimu na ameliona nadhani kwa kama ameliona siongelee viungo timu kama timu kwa sababu mwisho wa siku ni timu kwa ujumla. Timu kama timu tumejiandaa vizuri na kila sehemu tumeifanyia kazi kwa hivyo. Asante kwa majibu ya swali la kwanza na sasa nikaribisha swali la pili. Okay. Awesu unapata kwenye mchezo mkubwa Dabi. Mnapoelekea kwenye mchezo kama huu, kuna pressure yoyote wachezaji kwa hata kuelekea mchezo huu tofauti na mchezo mwingine, lakini pia kile ambacho wachezaji mnakizungumza zaidi hasa mnapoelekea kwenye mchezo wa Dabi? Kuelekea kwenye mchezo wote, timu yoyote ambayo inataka ubingwa lazima pressure iwepo kwa sababu haitaki kupoteza. Kwa sio mechi ya kesho tu, mechi zote tunaanza kukaa, tunaongea wenyewe kwa wenyewe, tunahamasishana kuelekea katika michezo yetu inofata. Kwa haswa mchezo huu ambao tunaenda kukutana nao kesho. Kwa kila mtu anajua umuhimu wa mchezo wa kesho ambao tunaenda kukutana nao. Asante. Swali la tatu. Mimi naitwa James Evans. Awesu, nadhani itakuwa ni dabi yako ya pili kwa Roma. Unaona kuna dhidi ya kama wachezaji wako mkifuatilia rekodi ya nyuma Simba amekuwa hana matokeo mazuri kwa siku za karibuni. Kama nyinyi wachezaji wapya wako wewe binafsi, kitu gani ambacho unazungumza kwenye nafsi yako kuelekea kwenye mchezo? Je, inakujengea pressure kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wamepita Simba wameshindwa kwenye michezo hii mitano kumpita ya Afrika? Dabi yangu ya kwanza. Dabi ya kwanza. Ya kwanza. Community shield. Jibu dabi yako ya kwanza, tuendelee. Dabi yangu ya kwanza. Mchezo kama huu kwa mchezaji yoyote ambaye anataka kuwa mkubwa lazima kwanza afurahie kucheza mchezo kama huu. Na huwezi kuwa mkubwa kama hujakutana na michezo mikubwa kama hivi. Kwao mimi kama mimi binafsi yangu nitafurahi sana na nitapenda sana kucheza mchezo wangu wa kesho kwa sababu nataka kujua joto la mchezo wa kesho. Yes. Asante Awesu, swali la 4. La tano. Awesu kasikia hapa hili ni swali la 5. Swali la 5, karibu. Asante Awesu, umezungumza hapa namna ambavyo unatamani kucheza mchezo wa kesho. Lakini wewe umehamasisha vipi kocha wako kwenye kiwanja cha mazoezi ili akuwepo kwenye mchezo wa kesho kwenye 11? Kila mchezo namhamasisha na ndio maana nakuwa nipo kwenye 18 kwa sababu tumesajiliwa wachezaji wengi. Alafu ukiachia mechi zilizoisha, hii mechi kila mchezaji anataka acheze kusema la ukweli. Yaani mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na Simba mchezo wa kesho anatamani sana kucheza. Sio peke yangu ninasema hivi. Kila mtu anataka kucheza. Kwao mazoezini anaona mwalimu kitu gani ambacho yeye anataka kukiandaa na anajua mtu gani ambaye anataka kumtumia katika mchezo wa kesho. Naweza kutamani vile vile lakini mwalimu nisiwepo katika pati ya kucheza. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Sawa, Awesu anakaribisha swali la nyongeza ama la bonus. Alikuwa hajauliza. Ambaye hajauliza. Kuna ambaye hajauliza swali hapa na anatamani kuuliza swali. Karibu. Awesu, katika mchezo wa Dabi kuna wachezaji ambao ndio mchezo ambao huwa wanaanza kuimba kuanzia hapo, lakini ndio mchezo ambao kuna baadhi ya wachezaji huwa wanaanza kutengeneza kashi
Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri kwanza, alafu hakuna mchezaji yoyote ambaye anaenda kwenye mchezo anasema anaenda kushindwa. Kwa hiyo kila mtu anajiandaa vizuri ili akashinde huo mchezo. Mimi binafsi chochote ambacho nitakutana nacho nitatoa kile kitu ambacho niko nacho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, siku yangu ikiwa nzuri nitafurahi zaidi, siku yangu ikiwa mbaya nitajirekebisha ili kuelekea michezo mingine. Asante sana.